za safari ya utumishi. Amina, Bwana asifiwe tena. Nimetoka kwenye safari hii, nimejaribu kufanya huduma nyumba kwa nyumba, kwa sababu neno la Bwana linasema mkaieneze injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa mimi ninachokipeleka ni ujumbe tu, na yeyote atakayekataa ujumbe wangu hajanikataa mimi, amemkatalia yule aliyemtuma. Ni kweli bwana, ni kweli kabisa. Leo nilikuwa ninasoma Biblia, nimekutana na neno la ajabu, limenishangaza sana, katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 20 na mstari wa 30 na nimesahau kidogo. Mathayo Ni neno limetoka katika kitabu gani bana? Mathayo au itakuwa ni Mathayo ngapi? Hebu niambie. Nimekumbuka. Lipo katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36. Linasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatolea hesabu neno hilo siku ya hukumu. Unajua hilo neno limezungumzwa kweli kabisa, kwamba kila neno lisilo na maana litatolewa hesabu katika siku ya hukumu. Sasa wanadamu wengi tumejiwekeza kwa kuropoka maneno ya ajabu, na imeandikwa katika kila neno linalozungumzwa na mwanadamu siku ya hukumu, Mungu atataka maana ya hilo neno. Mungu atataka maana ya hilo neno. Sasa wengi sana tutakuja kuhukumiwa. Wewe umeisoma chini, lakini ukisoma chini kidogo hapa, ungeisoma chini, inazungumzia, inasema hivi: kwa kuwa kwa maneno kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahesabiwa katika maneno yako yoyote utahesabiwa. Kumbe mbona sasa mimi huwa naombaga vitu vingi na vingine nimesahau. Kwa hiyo siku nikisha kuwa nimeenda kwa Baba ataniuliza vyote. Mbona inanitia uoga sana hii? Imeniogopesha sana, ninaogopa. Limetoa ufafanuzi kabisa kwamba kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Manake kila atendaye jema au lugha yake ikiwa nzuri hapa duniani, Mungu huangalia maneno. Manake neno haliwezi kutoka kama moyo haujaruhusu. Kwa hiyo tuwe makini sana hapa duniani. Kikubwa tu tumtafute Mungu aliye juu, na ndio maana nafanya kazi ya Bwana usiku na mchana ili nimpendeze tu. Amina. Asante sana kwa kunifafanulia hilo neno, kwa sababu nilikuwa silijui kabisa. Mungu akubariki sana mtumishi. Sasa mume wangu Isa, acha nikakuandalie maji basi uoge, maana umechoka sana. Umetoka huko, umetembea, umechoka. Kwa hiyo nikakuandalie maji. Sawa, utakuwa umefanya vizuri sana mke wangu, nitakushukuru sana. Mungu akubariki. Nenda ukafanye hivyo sawa na upendavyo. Karibu Isa, mume wangu, uoge. Haya sasa, jiandae ili uoge. Nimeshaandaa maji tayari, nimeweka Sawa, asante sana. Kwa hiyo basi nijiandae nioge. Ninakushukuru sana mke wangu. Unajua nini mke wangu, nimetoka kuongea sasa hivi na Tobi bado anakataa kabisa kuokoka. Anakataa kabisa kumtumikia Mungu. Yaani mpaka sasa nilipo ninawaza nimwambie kitu gani rafiki yangu amjue Mungu. Ili aokoke inabidi tumuombe Mungu sana. Ujue hawa watu hao wameshikwa na mapepo, kwa hata wenyewe hawajielewi. Inabidi tufunge tu na kuomba kwa ajili yao
nao wataokoka mume wangu. Alafu kweli umenipa wazo zuri kweli kweli. Mimi mwenyewe hata sikukaa na kutafakari hicho kitu. Ni kitu kizuri sana. Ni kweli inabidi tufunge na kuomba kwa ajili yao. Maana hao ambao hawajaokoka, kila ukiwaambia wana maswali mengi kuhusu wokovu. Ili waelewe, lazima tufunge na kuomba. Ni kweli lazima tufanye hivyo, kwa sababu inatupasa tufanye hivyo sisi ambao tayari tumeokoka na kujua upendo wa Bwana na kumpokea Yesu kwa ndani yetu. Sasa cha kufanya inabidi tu wenyewe tuambie neno la Mungu ili wapate kuokoka, tufunge na kuomba kwa ajili yao. Basi karibu lale mume wangu. Sawa, ngoja nije basi nilale mke wangu, maana nimechoka sana, nimetembea sana kutwa nzima. Nimemtafuta Sam nikampata. Tobi naye nilikuwa nishakata tamaa, ndo amekuja hapa nyumbani sasa hivi. Mr. Tobi, ulikuwa wapi bana? Muda wote mimi nilikuwa nakusubiri, yani hapa nilipo nimechoka kweli ndugu yangu. Ulikuwa wapi mume wangu? Nilikuwa kwa kwa Mr. Veni. Nilikuwa kwa VJ kule. Niko kwa VJ. Niko nimeenda kumtembelea mwajiri mwenzangu. Ndio maana nimechelewa kurudi. Usijali, nisamehe kwa kuchelewa kurudi mke wangu. Nisamehe sana. Sawa basi, haina shida, mimi nimekuelewa. Ila sasa karibu sana. Karibu. Nakukaribisha, karibu mume wangu, kae. Asante. Hasira zimetoka zote au bado zinaendelea hasira? Sina hasira mwenzako, nikikuona tu kwangu furaha kubwa sana. Karibu basi ukae. Umechelewa sana. Nilikuwa kwa VJ bana. VJ nimefika pale kwa VJ, ananiambia kwamba bana okoka. VJ bana ananiforce sana kuokoka, mwenzake bado sitaki kuokoka. Unajua bana mke wangu, nikiokoka nisizani kama sidhani kama maisha yetu kidogo yanaweza kaa mazuri. Unajua mtu akiokoka, watu wakiona hali zao mbaya, ni nani VJ tu ndo namuona yuko vizuri. Nao wanajifanya wana Mungu wale. Wanajifanya wana Mungu kweli. Yeye na mkewe tulikutana, akaniambia na ananitaka na mimi niokoke. Sasa sijajua, lakini wanajifanya wana Mungu kweli. Mume wangu, mbona maisha haya ni mazuri tu, tuendelee hivi au unaonaje? Sawa kipenzi Tobi, njoo basi ukae. Sawa, umeniandalia chakula gani mke wangu leo? Nimekuandalia samaki wa kukaanga na ndizi mtoli. Kwa karibu ule. Najua unapendaga sana chakula. Karibu basi.